Najua kiwa katiti jahazi uwepea. Wambieni wabunge Sharifu si mtu wa kutelewa. Maneno kwa demeo wote naliyasikia. Ni asili siku vajibu nalipaki kuangalia. Inshallah na nena nane kichitako takikalia. Karibu bwana Sharifu uwe na wageni wako. Wapi tatupata kuwa tufuote nyoyo zako. Akipenda mwala manani kitu kitakuwa chako. Kaume asifuate ya watu fuate ya kwako. Mambo ni yale yale Sharifu, kura ni kwako. Tutakurudisha bungeni ufurahi moyo wako. Huyu ni mzalendo wa vitendo mtaweza kumfuata. Nalidhani ni kuku kumbe ni bata. Wembe ni ule ule tutawakata. Kaume una nini, mbona mambo ya kupete? Uliposimama jukwaani ulisabaya na zile pete. Sharifu Osumani ukakataa na utoteke. Nalimwona Pinda akukudia bunduki. Nikamwomba Rasasi akanambia sikupi. Ni kweli mheshimiwa Sharifu, mtegemea Mungu anguki. Nalipika simu na iti kilinana endebe. Mwengachita, mwengachita, mwarabu imwale. Nalimwona Pinda akukudia bunduki. Nalipika simu na iti kilinana endebe. Mwengachita, mwengachita, mwarabu imwale. Alipo Sharifu. Alipoingia bungeni Sharifu, vikundi navyo vikomea. Nalipika simu na iti kililana endembe. Mwengachita, mwengachita, mwerevu imwele. Alipoingia Sharifu bungeni, vikundi navyo vikomea. Alioko duniani ushipa na mitihani. Hatuwezi kuifuta kalamu wa Rahmani. Inshallah tarehe nane mwezi wa nane atakuwa namba wani. Mkono. Kaume una nini, mbona mambo ya kupete? Uliposimama jukwaani ulisawawa na zile pete. Sharifu Osumani ukakataa na utoatete. Mkono sote si kama kulia. Ona kondocho sikushuhudia. Hapa ndipo mwisho nimemalizia.